Bila shaka umekuwa na siku njema kabisa, na kwa wewe ambaye mambo yameenda tofauti, basi Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi uweze kuendelea na majukumu ya kila siku. Sisi humu ndani tuko salama kabisa na tunakukaribisha sana katika jambo la leo. Mimi ni Esther Chila. Na mimi ni Mina Yusuf. Machache kata mengi tutakayosikia pamoja na haya yafuatayo. Jamii mkoani Simiyu isiwa kuachana na imani potofu kwa waganga wa kienyeji katika kushughulikia magonjwa ya watoto kwa kuamini kuwa wamebemendwa. Wabunge wanasihi serikali kuandaa mkakati wa kubaini na kuchukua hatua dhidi ya wote wanaojilimbikizia mali za umma kinyume cha sheria. Mataifa ya Kiislamu yakosoa sheria ya kifo ya Israel. Kamati ya sheria ya TFF yatoa uamuzi kuhusu malalamiko ya Simba dhidi ya usajili wa Mohamed Damaro Kamara wa Yanga Sports Club. Katika jamii ambayo mara nyingi imezoea kuweka mipaka ya kazi kulingana na elimu au jinsia, hiyo ni tofauti kwa baadhi ya vijana mkoani Singida ambao wameamua kuvunja dhana hiyo kwa kujikita katika shughuli za ujenzi, wakionyesha uthubutu wa kutafuta riziki hili kuendesha maisha yao. Uchunguzi unaonyesha kuwa zaidi ya 60% ya wanaojihusisha na shughuli za ujenzi ni vijana wenye umri chini ya miaka 35, ambapo kwa sasa wanawake nao wameamua kujitosa na kushiriki na wanaume katika shughuli hizo. Saulo Steven na taarifa kamili. Changamoto kama hapa nilizokutana nazo, mimi ndo mwanamke wa kwanza kuja hapa. Kwa kila mtu alikuwa ananishangaa. Niliweza kukabiliana nao hivyo baada ya siku 2-3 wakanizoea. Wasichague kazi, unajua ukikaa sana mtaani, same time unaweza ukawa umebadilika sana. Lakini ukishajitokeza katika hii kazi, unaweza ukakizi mahitaji unayoyataka. Kazi huu ambao nimepewa hapa kama kibarua, najisikia vizuri kwa maana nitapata sehemu ambayo itanisogeza kwenda mbele. Watoke wasione aibu. Wanawake kama sisi wasione aibu, watoke kwenye kazi kama hizi wapate kipato. Ni katikati ya manispaa Singida, vijana wa kiume na wa kike wanavuja jasho katika shughuli ya ujenzi kutafuta riziki kwa ajili yao na familia zao, na kuonyesha kwa vitendo ya kuwa mafanikio hayapimwi kwa vyeti vya darasani pekee, bali pia hata kwa bidii na uthubutu wa kufanya kazi. Na hapa katika kuthibitisha hilo jambo la leo, tumezungumza na baadhi ya vijana wa kike na wa kiume ambao tumewakuta site wakiendelea na shughuli za ujenzi kwa maana ya fundi, yani vibarua, wakishiriki katika ujenzi wa nyumba mbalimbali hapa katika manispaa Singida, ambao wanatoa neno kwa vijana wenzao kuhusiana na umuhimu wa kufanya kazi bila kuangalia jinsia zao pamoja na elimu walizonazo. Kule mtaani hali ilikuwa sio nzuri, ndio maana tukaja kujiunga kwenye mradi huu hapa ili tupate maslahi, sababu tunapunguza changamoto za nyumbani. Mwanzoni kuanza kufanya kazi nilisi ni ngumu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda nishazoea, naona kawaida kama kazi zingine. Ujira ninaofanyia kazi ni ujira ambao una kibali kiroho. Kwa natendea mkono kazi huu ambao nimepewa hapa kama kibarua kwa siku ya leo, kuanzia leo. Kwa najisikia vizuri kwa maana nitapata sehemu ambayo itanisogeza kwenda mbele. Kwa kweli siku hizi hamna kazi za kike wala za kiume. Ni kupambana tu. Kazi zipo, watu wajitokeze tufanye kazi kama hivi. Changamoto kama hapa nilizokutana nazo, mimi ndo nilikuwa wa kwanza, mwanamke wa kwanza kuja hapa. Kwa kila mtu alikuwa ananishangaa. Niliweza kukabiliana nao hivyo baada ya siku 2-3 wakanizoea. Hata hivyo, vijana hao ambao wameamua kujipambania kwa jasho wanawasihi vijana wenzao kutochagua kazi na kutoka nyumbani, badala yake watoke na kwenda kufanya kazi halali pasipo kuhofia ugumu wa kazi ili kufikia mafanikio. Kwa vijana wenzangu, watoke wasione aibu. Wanawake kama sisi wasione aibu, watoke kwenye kazi kama hizi wapate kipato. Wasichague kazi, unajua ukikaa sana mtaani, same time unaweza ukawa umebadilika sana. Lakini ukishajitokeza katika hii kazi, unaweza ukakizi mahitaji unayoyataka. Maana kuna wengine walikuja kuomba hapa, mwisho wa siku akasema kazi tunayofanya ni ngumu, ni wakaacha. Lakini nyepesi sana. Kwa karne hii sasa hivi maisha yanavyoenda, asichague kazi yote ile afanye. Kwa hakika juhudi za vijana hao zinaonyesha wazi namna ambavyo wameamua kuunda fursa kwa mikono yao wenyewe na kuwa darasa kwa vijana wanaochagua kazi. Kutoka hapa mkoani Singida, hii ni 101.1 na hili ni Jambo la Leo. Jina langu ni Saulo Steven, Jambo FM. Tulipeleka jambo hilo kimataifa. Mataifa kadhaa ya Kiislamu ikiwemo Saudi Arabia, Uturuki na Indonesia yamekosoa sheria ya Israel ya adhabu ya kifo dhidi ya Palestina katika ukingo wa magharibi unaokaliwa kwa mabavu. Tamko la pamoja la kukosoa sheria hiyo limetolewa na waziri wa mambo ya kigeni wa Saudi Arabia, Misri,
Jordan, Indonesia, Pakistan, Qatar, Uturuki na Umoja wa Falme za Kiarabu. Tamko hilo limesema sheria hiyo mpya huenda ikachochea mzozo, hasa ikizingatiwa matumizi yake kibaguzi dhidi ya wafungwa wa Kipalestina, na kusisitiza kwamba hatua kama hizo zinaweza kuvuruga utulivu wa kikanda. Kwa mujibu wa sheria hiyo iliyopitishwa na bunge la Israel Jumatatu jioni, wa Palestina wanaopatikana na hatia ya mahakama za kijeshi kwa kufanya mashambulizi ya kusababisha vifo ambayo yanachukuliwa kama vitendo vya kigaidi watakabiliwa na adhabu ya kifo. Na katika michezo, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF imetoa maamuzi kuhusu malalamiko yaliyowasilishwa na klabu ya Simba dhidi ya usajili wa mchezaji Mohamed Damaro Kamara wa Yanga. Simba Sports Club ilidai kuwa usajili wa Kamara ni batili, kwani unaifanya Yanga kuwa na wachezaji wa kigeni 13 badala ya 12 wanaoruhusiwa kikanuni. Pia ilidai usajili huo umekiuka kanuni ya 62 kifungu cha kwanza ya ligi kuu na kanuni za FIFA, na kamati imetupa shauri hilo na kusema usajili wa Kamara hauna dosari yoyote na hauvunji kanuni zilizowasilishwa na Simba. Hii ina maana mchezaji huyo yuko huru kuendelea kuitumikia klabu yake ya Yanga bila kikwazo chochote cha kikanuni. Umeelewa hiyo? Au bado wana Simba mna doubt? Mimi unaniuliza? Si ndio wana Simba? Mna wewe. Hivyo ndivyo tunavyoweka nukta kwenye jambo la leo April. Ngapi? 2. Ni 2. Mapema sana. Miongoni mwa yaliyosikika jioni leo ni haya. Jamii mkoani Simiyu hisiwa kuachana na imani potofu kwa waganga wa kienyeji katika kushughulikia magonjwa ya watoto kwa kuamini kuwa wamebemendwa. Wabunge wanasihi serikali kuandaa mkakati wa kubaini na kuchukua hatua dhidi ya wote wanaojilimbikizia mali za umma kinyume cha sheria. Mataifa ya Kiislamu yakosoa sheria ya kifo ya Israel. Kamati ya sheria ya TFF yatoa uamuzi kuhusu malalamiko ya Simba dhidi ya usajili wa Mohamed Damaro Kamara wa Yanga Sports Club. Asante kwa kuungana nasi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha jambo la leo, mimi ni Mina Yusuf. Nami ni Esther Chilato. Uwe na jioni njema.